Daniel, ok. Cuya, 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 cuya. Johnny. Like, Johnny. Maiko anataka kuwa, anamaanisha kwamba waambie mje kwenye eventi tarehe 21. Boni, papa, bakenda. Boni, do you mean? Nazabien. Bakongole bozawa, batalingala bozawa. Nasema Swahili. Muna nakula kisami Swahili, okay? Nitamfundisha Kiswahili. Wale watu mlokuwa mnaulizia zile sebene zile za Yesu. Michael ndo namba moja. Alafu pia siku hiyo ataabudu na atawapa mambo yetu yale ya vibe. Umeelewa? Bonjour. Bonjour. Bonsawa. Ah, bozawa, okay. Bozawa, do you mean bozawa? Tuku wapa, okay. Tuku wapa, okay. Nakuya le 21, dimanche.